mwaka ambao umeanza kwa mambo mazuri. Nikutakie heri ya mwaka mpya na niseme tu Happy New Year mwana familia wa Extra Media. Na mambo ni mazuri na tuna good news sana sana kutoka Konde Gang na WCB, ambapo Harmonize na Diamond Platnumz imeonekana kuwa wamemaliza tofauti zao za hapa na pale. Hasa hii ilikuwa ni baada ya Harmonize kuondoka WCB na kule akaenda akaanzisha lebo yake ya Konde Gang. Mambo hayakwenda poa sana, lakini nikukumbushe tu kubonyeza alama ya subscribe, ulike, share na kucomment, na then tunakuwa tunatililika tukiwa pamoja. Na Harmonize leo ameamua kuvunja ukimya na amemposti bosi wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz aka Dangote na kuandika ujumbe mzito sana. All the way kutokea Konde Gang, Harmonize imeandika speaking this from the bottom of my heart, yani anaongea kutokea ndani ya moyo wake. Ameandika kuwa anampenda sana Diamond, lakini kitu kingine amemshukuru sana, akamshukuru sana kwa kubadilisha maisha yake. Aliandika thank you for changing my life, pekee uliona dhahabu kwenye mchanga na giza jingi sana. Leo hii Afrika mzima, special East African, wanajivunia uwepo wangu. This love is forever. My brother, everything I have done is just to make you proud. Don't get me wrong. Kaa chini peke yako bila mtu yoyote, soma hii utaielewa. Hii amemwomba Diamond kuwa asome ujumbe huu akiwa peke yake na ataelewa. Na hii ni Harmonize ameonesha upendo mkubwa kwa Diamond, lakini hadi hivi sasa hatujapata story kutoka upande wa pili, lakini tutakuwa wote, mimi na wewe.